Hello guys, Ishara Joseph hapa hivi maze. Leo niko na J-Boy, ipo Siku podcast episode 3, episode number 3 maze. Leo, tuko hapa hivi jo tumechangamka changamka. Actually leo tunataka kuongelea story na relationships. Hey bana, relationship, acha tunayo. Maze, unapatanga, jo, we unajituma kwa manzi, unapata ex wake, jo alikuanga tajiri. Uwe, kwanza, ushaidi. Hey bro. Ushahidi tu manzi, kwanza ushahidi tu mzee aka before kudate. Bude yo ni ngori mazee. Alafu ipate, we, au yuko financial hivyo stable, kijana bado unangangana. Unambiwa, oh, a time like this, my baby used to come for me with a car. Uchapi yo story yako wenye kuzienda kwanza. So mazee, there was this chile bana. Mei kijana nimejituma. Nimesema why not bana, kitu safi inatafutwa. So jo nimemfikia namuuliza namna gani vibe hivi 1212. Apparently alikuwa ametoka kwa relationship, acheki. So huyo boy ni kama ni ex wake. Okay, aliclaim alicheat. Boy alicheat yeah. Uh-huh. Ningana nao bwana. Susi miki za nani menda nimejituma bana. Nasema, hey, hapa hivi isi pia naeza yeah. Faulu na mna gani. Hey, months nimeka hivi kidogo napigwa na zile za, oh, sizi boyfriend yangu angekuwa meniuliza, babe, tuende wapi, diani, tuende malini. Sayi, bro, maze. Wewe unakitu fayo. Wewe imagine your situation. Hey, maze, okay, wewe kitu uneza afford. Like, uwezi mpati hile lifestyle flani nye. Yana demand unacheki juu mazee amezoea life stuff mazee dead sababu anapanda nje jo unatafuta tu size yako bana levels yeah. Levels tu enda na level yako usikuje ukisema ati wewe sijui mademo anapenda pesa ni wewe ndo una pesa wewe si type yako sasa wewe udemu kimkatia huko umeona si type yako azim bro hakuna mtu mwenye si type yako. Mima. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lakini bro kabla ugundue kama ni type yako ama si type yako lazima ufike bana. Mimi kuna lazima ufike. Kuna huyu manzi ashahidi mjaka. Manzi nilikuwa na pressure bro. Mimi tumekaa hivi demo anaanza kunipea story. You know my ex boyfriend used to pay for me a flight ticket. Sasa mimi ndo passport bado unangangana. Mimi hata kachoni kanduzi sasa hiyo siwezi afford. Mimi niona hapa. Namna gani? Wewe bado una imagine wewe sasa hiyo hali kachoni kakulipa boda. Nakuelewa mzee. Hii life. Hapo tu nilibidi tu. Acha nitafute tu pesa. Ndio kuna wanaume huko wana do the most bana. Wanafanya vitu zenye kidogo. Wewe unaweza lipia manzi flight wewe. Mzee kwanza hapo. Hizi ile time labda nitaanza kuwa stable. Ndio sitakuwa naona mimi. Bado wanaume si wastingi. Sikieni. Nipe bwana. Wanaume si wastingi. Nikusota. Ni pesa ndio hakuna. Lakini pesa ikikua why not bro? Why not? Pesa ikua. Na si pesa ikua. Pesa ikua mingi. Unajua sengine unaweza kuwa na pesa lakini hiyo pesa si ya kufanyia kitu inafaa ifanye. Nisaidie tu kwa gently niko nao lakini si ya kukupea. Sasa wewe una imagine umetoa do like unajua flight ni how much wewe? Hiyo ni kutoka wapi mpaka wapi sasa? Ah, ilikuwa kutoka Mombasa hadi Kisumu I guess. Hiyo ni karibu 6k. And back. Obvious kwenye tarudi mguu. Bro. Kwenye ni Kisumu kwenye na flight tena haezi panda basi. Lakini sasa wewe kitu relationship kama hiyo hata kani wewe utamaneja. Trick. Mimi yule mama ametoka mafutani hataki shida tena. Ashazoeshwa. Sasa hiyo wewe umemwita kwa kabeti sitakako. Akana dikiti. Kitu ni kitani. Bro. Alafu nakupea stories za nakupea unasikia ile ngoma nyashisi. Hii ni bed sita. Sina kitu sitakalia kitanda. Anakupea inabidi akikuja unaweka hiyo song at least balance environment. Unasikia tu alikuwa na fly high. Wewe kitu unaweza mpea high. Nikingua itundo mkoo.
bro. The joke was on a high level, was shit, man. Hey, lakini jo hivyo hivyo bado inakubalika. Hiyo ndo life bana, life ni kupambana na mazi. Pesa yako ikuokoe. Ile kidogo unapata changa changa invest. Alafu sijui kama ushaipatana nao madema. I need a small favor. Alafu nasikia small favor, I need 10k. Lakini bro, mimi nakumbuka zamani mademu wako kwa na hizo maisha na pesa. Cheki, zamani wasio ngedate tu hivyo vizuri bila pesa ni. Unajua zamani. Nimekuja kufikiria wewe. Zamani kulikuwa na mashamba. Demu alikuwa anaangalia roki na boy shamba ni ngapi. So alikuwa anatumia njia nyingine kuangalia. Sikizi ni wenye tu pesa kwa akiona mko mafutani, akiona mko na ng'ombe. Mama yake ana shoot shot kwa niaba yake. Unasikia stories za watu kitambo, sijui walikuwa na sijui richness was counted in sijui kizungu kidogo. In cows. Cows. Land. Ndio. So wewe hiyo ni opinion yako. Zamani watu walikuwa wanaangalia mimi nikiulizo mimi wanaangalia wewe. Ndio kitambo naye alikuwa na pesa. Sasa hivi mzee Dema hizi kukwambia na kupenda vile huko bana. Eh, uongo. Hiyo hakuna. Zamani ulikuwa unaambia sitaki pesa yako. But cheki mimi na feel aje mzee. Ladies wenye wao uomba wanaume pesa sana, they are broke. Cheki. Yeah. Hiyo ni opinion yangu. Juu dogo mzee ule dema kofiti mzee anapiga job poa, anafanya shughuli yake, mbona akuombe pesa? Ye anything yenye anataka mwenyewe anaweza afford. Wewe sijui unaonaje? Mimi naweza prefer dem mwenye naona like kwamba dosi issue ni unaomba doza nini. Lakini unaweza pata manzi anadai kupiga ka investment hivi, anadai kuwekelea mahali. Unacheki? Hapo na hapo unaona ukitisho hiyo 10k agently hata uwezi kosa. But kuna mamanzi tu like do tunza nza tu sherehe. So ule wado wa sherehe kidogo. Hata mimi sijipiga sherehe 10,000 bwana. Unapatiana life 10,000 bwana. But again pesa zikikua bwana, hizo vitu zote ziko possible. Sasa ungekuwa na dosa hii uko shunge kwa mamanzi kaa ngapi? Mimi mzee msiji wadanganya. Mimi niko na a very big number bana. Very big number. Exploring muhimu jo. Explore muhimu. Mtiki. Ndio maana hata masaa kama hii hakuna pressure ya kuoa. Maybe that no pressure. Kuna pressure. Hizi na from sio na ka una enjoy life. Allah, hata msiji advice mtu always fail. Ndio.